kuku na ngombe wa. Na mbona sione umezifunga kama? Si unaona sasa kuku na ngombe ziko hapa. Na NTV imefikisha hapa. Yes sir. Na kuna haja gani atirudi na kuku na ngombe? Hakuna haja. Hii kuku na ngombe unaona hapa kwa hii karatasi ni rahisi kupika. Guess what? Yes sir. Dakika ni tatu. Sasa nataka mtu mmoja ambaye anataka kukua ngombe akuje bio bio. Anataka kukula ngombe. Hey, sawa. Hey, watu wangu haraka hadi wakaswaya. Mtu mmoja akuje haraka anielezee na kikali kutengeneza hii kuku wa ngombe. Dakika gani unasema mami? Atakwenda kuku sauce. Somo. Nimesikia kizungu hiyo. Naika isomo. Eh, hiyo nimeshika. Dakika ni tatu mami ameketi straight. Hebu ndugu yangu kuja na mami. Acha nikufundishe kitu hiyo haki. Tuko na beef flavor na dakika. Somo. Somo.